أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صادق الأمين، محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب صلى الله تعالى عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي وجعلني كلمة التقوى والإيمان. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، وكمور ومسوامانه وهجزر القمر يكاون دينسي نابوها سيهنروا وتكوفوا وسكوليلوينو وورديني مرجييني حمارا يابيلي وغندا يارارو hata kume kazi na uzia usiuonana ilirudi rinjiliane tena hari mama hadisi na majadiliano na ujibu baadhi ya kalima za rongolwa na uzitafsiri wa Komori waelewe wakehashiri nezajiri nezijiriu vatsichoka mruha kadaba hachombaba la mimi njaelewa hau mimi njaka ujua hau mimi njaka uamini ombaba hanuwe Komor ya waswili lelo watukufu iwaswili harimwe daraja ya heya umul kiyama ya rabi nafusi abunge kwezi ulawana neletanga ikao ilotanga muhimu wohatujusi wa Komor khaswa tana haina mrujihisi ukayedhwa maana uharme daula hatu ya ehenti ukayo tarehi ya msiba ya hoa Komor ikawo enti uri jongunra daula ya haki. Wa usilamu uka enti ya haki. Nga sinama mufti ya haki, iladhimu usiku iyo, omijini, wagofanya dhikri, webeshelea wafuwa hatu maghafara. Iyo ndi ya jo fanyeshiha, yeka siisi ndiri lone ezi riru maon hausta himnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala nukeni ya hafa yetoma ya hahe ngione ulo na maon auka mtume amba ukaya eka manada muhafu hatinzishiwa neze amali zahe zonti pia badi amali nraru mbahinru wa itoa vetinaria neka uzamana mwe mangu weshe leo yehomba dua nehika usomisa ilmu ngesomisi wao zendongo izo zonraru izo nde zendongo zibakishi zao manadamu usiku ya kiyama ikahafu
ya hiyo ndi hasana ya bali yao kuenda hiyo. Abonge kwezi watukufu. Hadzina lawe Yesha babi mkombozi Riku amba daula ya haki Gambeho mwono watanga Waheze fami Ikao mingoni nami Za angamishiliwa neze fami za hawa Niwambie Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Hakadha anga mrengo umwono atanga unu wajau ni utekeleze osoni maze fami ikawo ndo zangamiliwa neze jahazi ne jahazi ikawo ibaliao wandu wakahanza wende Faransa. Gambe umwono atanga hakadha Harmaze fami ikao ziangamiliwa no wana hao no wadzadza hao no wajomba hao no wababa hao nana uva olebeala hao uharimai bahari ya mzuani wenda maore. Hadzina la udhwamana wahesha mashidaiu ze hak zao watiti wangamia ubarini ya maore. Kwezi watukufu kaijaka na bidi ya miurongowa haukaya kwa zazimbi ya Mwenyezi Mungu shando hukaya tiringelaiti ya ukahohamba zo ujisa Shangabu nrongobo kozo utukiza eka ina wakati ngozo zamba. Eka ngawe ina kalima zima ini wakati ngozo lamba. Le kalima lila luenda hata uwanruwa lishia o wa utukiwa. Abunge tionuka. Ilazimu nizie mbabie matangazo. Ili nione. Yee. Ye juhudi. Nebi swara. Nomandalio, nesheitiso, neswafurwa, nomjujusizo, nomjoniso. Wakomanda Haider. Izo ne zandarisha wananzi. Ranzindo usiku na reae kemba nyinkudu. Usiku ya vili timkutubiliani. Simamba ni kangarjo uonane nchwa vili. Basi nchwa vili yo. Yabo lelo. Kwezi watukufu. Riwaswili harmeda raja ya ukaya. Baadi ya riveha ya mihono ya tanga. Ngariveha umuhono wa msiba. Osonima ye daula ya Komori. Osonima o wazade halugha ya kimasiwa. Osonima o andrumaduhazi halugha ya kingazija ya hatu. Wakidaula warumishiha o harima ye daula ya hatu. Ngaribe hao mwono wa msiba wa hatu wa wakati unu. Wosonima mze wa hatu Saidi Hassan wa Saidi Hashim. Ahali Abu Bakr bin Sili. Ngaribe hao mwono wa tanga wa hatu wosonima Alhaji Abdullah Halifa. Ngaribe hao mwono wa msiba wa hatu. Wosonima alimlahaili mze wangu. Ngaribe hao mhono wa msiba wa hatu osonima mze wangu sagafu.
Ngaribe hao msiba wa unu kamili jimla osonima wa Komor ne magrano tabluwa emaswa ya Komor khaswatan harimale siwa lahangu lanzuani. Nyezi mguna mnusuruni ya mhifadhini ya mnike ni makazi mema ya khairi duniani na akhira insha Allahu sonsipia hata miuzambu. Kwezi watukufu. Baadhi ya napara watukufu, ikaonga watukufu, wajamalifu, sawanao, uandu na wadhukuru yao. Ikaonga muaparo, mse wangu mse alinasoro. Nga muaparo, haraka upesi, mtsanganyihe, mrenzi ezibata, na tabia za ubadaifu za ukaya mimi vanu hata lelo inu njakura ai mruye kurumo ujua bomze alimlaili yabubu wewe wandiloka wewe mlaili yabungu anzo ulewa utoto urudi ulo unrudu hazi wa utoto waho ulinai na nuundudu hazi waho kuna ulandro, kutu ulandro. Nando uhimili ya adui wa hele toifa la Komori. Utongese, Abdallah Abdu Hassan, Sayyidina Rais, wahe dawla ya hak. Abdallah Abdu Hassan al-Aziagwa, wola mjuhu waho, wola timana haho, shaola mjuhu waho bo mzali mlahaili, wola mjuhu waho bo mze sagafu, wola mjuhu waho bo mze alinasoro. Tsola hende daraja, haja hajue aibu yaho. Zilanda zila mimi mwana hawe kanga mrongo, midwa mbakaya, ngari johandisa, ranzise dumame johari. Na mdu ungeze khutuba zangu. Shau tongesa. Timambazo sirini bahaja zamba wanru. Ujitu wenguo. Bomze alimla haili. Mtukofu kwezi. Ujitu wenguo soni mwe dunia. Abdala ula nguishiliwa ni wanadamu ziwi majana manane na mengo merandaru na wanane kati hasibunro. Ujitu wangu. Ranzido ukrimineli. Vale yue atuambilu. Akajambilu. Ayomu fawased mame cheki. Bahare masindani ya sumu. Ya kujakaya. Yue haka umamba kajamamba iyo. Yomrengwa waseda limfaume. Yende ya fungwa bushini. No wakati uwa wewe ngawe mnaijana. Haukawe mrumba ya hangu. Kathalika Ali Abdallah Abdu Hassan. Yeba kujajue roli. Wakowe mru adui. Wahimili enzi yoha wa adui. Fanyanai. Ngofanyonai. Bumze alimlahili. Hupuesha rafa yao. Hupuesha rafa yao mjiwa ntaweni. Hupuesha rafa ya hembude. Hupuesha rafa ya ngazija. Hupuesha rafa ya masiwa ya hedawla ya Komori. Karja hupeshe la marahaba. Paske utongese mju waho hahunjongu oni habie dunia. Aibu. Bumzi alimlahili. Haraka ustakafiru. Utawele kufaru la zalilo. Bakaribu kaiti hule. Inna Allaha maana. Uwondo mfawa hao. Bumze alimlaili. Wembabangu.
yabo ntina usubuti ni hunjie hakurahana yabo shanga mna suhisho uwanama wana wa mze wa hangu wali mlahili uomjini ntaweni ni wambie hadithi ikawe hadithi yonja paro yambia mtu shanga muambioyo shaijiri inijiri ya harme mahashiri na mitanu ya hangu basi nja paro yambia mtu lelunga muambioni buwana mawanta weni wana wa mze wa hangu mze alimlaili mjue ye valeri ya mbaba sikaanza nifanya msafara nende manga tende tamba mbaba hangu hamba utende timweleza kaja elewa tirenge uwa na mapesa hangu tiroha vahe yeye harenge wana mapesa ya kanaona na ya wanru hatanganya hafanya mashuhuli na vala mimi tijoka tibalia ema pesa yala tiarenge yala ya para na yala yae na yala ya angu tijatifayu msafara yeye ya hae na oya para harenge hafanya mashuhuli nonti pashenda na taimaisha na jana mfanyie mashuhuli harudi hambi ya mzata angu kaya shabani wola kana wenda manga mpaka nzihi Tendebushi nitiruditi kauha tireje ingazija. Njendu umanga. Basi wahenda, tendeti urumbe bahangu ende harengwa fungwa hazila maliza wandu zila. Bahi hema haba. Ya hangu da minamba bahangu. Njafikiri. Ukabalati jokate ndefaranta. Tiro hati sihi o jandarmeri tende tirenge mbaba hangu timbalati mrejezo mjini. Iyo nde hali ye kamru hazamana mwema. Wewe mwana wa mzee alimla haili. Husomo harumaza universite za Marekani. Hasiba bunde zemali za daula ya hatu ya Komori. Batu sisi rirende hama malimamsi. Nasino wana hatu. Hurende hamrunga wengo fanyo hazingwa undro mishahara na dhulmango rengo. Kutushinda wakina zambaba haho wa mwehati. Wena tobiambi. We mwana wa mzee alimla haili we na twa biambi mbaba hao wa zulu nyezi mgungu jo jailia wa ndunga no wa jo hundunga watambaze ye video inu hata ye maswilini nyi wana wa mzee alimla haili mje mwelewe ukaya ngabo damu ikawe kazi hondro mame ngomfukare na mitanu Zoula te akli. Basi mkinishia ikende damu ya mbaba hanyo sa umri ya la dhulma zinji. Ya remwa hitma zinji. Ya remwa duwa za msirini zinji. Harme enti ya hatu iyo. Hezi tobia za kifujari ya zifanya wa harme enti iyo. Antake ambasador. Mbaiza dhulma za ardhi na za jawna za neze dhulma za utoa roho antanke ambasador. Neze alhamdulillahi za wadzadza hatu. Basi mbaba hanyo azulu za itimazi mshimi. Na mwende mwa mrenge. Nje mumte mkabaya mumwehe nti. Yatijoja hatongesa. Wabaya hatu watulwa zenguo bangari juwao uka Ahmed Abdallah Abderrahman
hakanam na Boeing, wo wa daula, vaka helikopter, yo ya daula. Said Mohamed Johar, haja afanye helikopter. Yaboye madanganya ya virabo hariabo, ya wo wa bayaha tunduwa ya vita. Shauwa baya hatu wa rehantiza hindu shambilo hindi. Independence. Yawe independence wa baya hatu wa rehantiza. Ngeladhimu rifanye. Ngeladhimu rihudumu. Riwastehi. Rijoka wa riwania. Wo wa ritowa wa uruma wa shungodunda. Gamina mbaya hangu almarhum. Hobuwe matwe hangu timundro mduwa hewo uvereha. Vontuli juu. Harmentuli ivere. Irifundo. Tiuzisa. Sambilo uka ulandwe ndehaza bure. Ya shongodunda. Ya mshambulu. Ya bukwezi watukufu. Na mkera vimuyelewe ukaya. Alhaji Abdallah Halifa. Sayyid Hassan wa Sayyid Hashimu. Alinasoro sagafu alimlaha ili waundo wakawana wakawa wamikoda wakauruma wababahao ze sedali wa dahalani na ze abafaki dahalani na ze mamedalani ne wao uwandu wao waundo wakawana hawa wabelilia vahe Ahmed Abdallah Abdurrahmani ya baleke mbabu ya kainde mustarabu wenda waringe independence inu wacha warehansis abahara la waurumani rirudi tena mja tena nga mtahao ula uruma ula tena utokaya na utokabala ngari mambiao ni habari ukama nule longa ritawao na utawa hauhudumu. Shanga sina wakati boko karina utawa ngari jo uhimari fuma hauri ulawa hauri renda malima msi hauri fungwa shaka zina urendeha ya adui watu wa mando mfaransa wende adui watu wa mando basi la dhimarike na mkonti wa kikomor kabli ya he mfaransa. Hasibabu ngari juwao zenongwa ika aondwe zafanyishiha, ranze midaya vira, hata lelo, ni mfaransa, hata uonra basa. Na mrejei wa harimae, ye khutubaya hangu ika oti ifanya, tire ya kemba, ambose tizitansa uandondondro ya. Karti na bidiri zitansa uwelelonga sinaza, zinroa jinaza wanda. Kwezi watu kufu. Umva uo ngari uzi yao ya. Riwaswili wa mfa wahe independansi. Umva wahe independansi. Ye independansi. Ila keja shurutui wa ukaya. Ye president de la republiki. Ya tsokaya wa place de l'independansi. President de la Republiki, Ngujojua, ya fete Marseille. Ngujojua, ya fete Paris. Ngujojua, ya fete Nice. Ngujojua, ya fete, n'importe ni mbabani ya tsao yende ya fete. Oharimenti yae. Nga mfikirikaya, kavati artikli politiki. Ya ziara isi. Wamfano. Njo huo nisa. Ndo ukaya. Ngasina wakati vanu. Ila wana na ukaya. Ye raisi. Waheshe igozisha mvu. Colonel Azali Gozibi Asumani haringe azma yau uveha
Yema fête nationale et fête nationale yahatu harmashe siwa shahatu shanzwan yoti mastanjabu shayo di strategie bo anzwan yoti mastanjabu shayo di strategie bo anzwan. Ça, c'est la distratégie. C'est la distratégie politique. Et pour Azali, ne marchez pas comme ça. Entre nous et Azali, on ne marchait pas comme ça. Risari welewa bu Azali. Yabo wakati kaori welewa. Ngeladimu. Uyelewe ukaya rielewa. Abungewe. Watukufu. Sikotani ambie belu. Ukabo belu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haumbwe hufa ne ukana moyo. Ikao wakati wa hufa uja, idha jaa ajaluha la yastakhiruna saa wala yastakdimuna. Ikao wakati wa huu, ikao wakati wa huu wa hufa waswili yavoka havati namna ya ukaya ngapo mrujo kaushinda arenjeze mrudingoni. Après hizo na kotani wambie, tukotani wambie kaya, ya ikati la mtimbiwa. Ya ikati la mtimbi bobeli, la mtimbiwa. Kuna ujua, wambe ukaya wanruna warenge, wanruna watahe zebafta waehenti, ike yavo wewe yaho kuja izunguha ngamurejei niwambie yewe uzunguhe bafute yaho kwe hanzi badala wambasisi rizunguhe bafuta hatu ze bafuta za hatu renzi ye mana 2021 ye turnanti ngenda unzuani insha Allah. Haina itokao ngejo ukaya bubelu. Armele jeshi, wambie warifume, haina itokao yotokaya bubelu. Sha 2021, yesha ria. Sha 2001, sha fomboni, kashitu hufa 2021, karna ukana morizione. Garjo ambilo azo afatia. Abunge ngaramzori wambie. Ukaye diskuri ya hoi lenge haku. Hawoni sa ukaya. Rizunguheze testama. Batunga riwambia ukaya. Zunguha yeza haho. Ndawena Azali. Neze famiza hele janvi la igozi chanvu la diktature la widi la haho. Ni huma kinishe. Ukaye randevu ya tudasina we. Ngiyo le 24 mars 2021. Ikaondwe ila dhimuri hasibu ze vote zahe raisi ujo kanti hauri hasibu yezi twa zao wanadamu wacho ulala dongo kwezu watukufu chikotani mwambia nina ukaya Azali ngutezo
Ufikiri kaya izo yafanyao karutunjua, hawi izo yafikiriu karutunjua. Garjuao kaya azali lo sungurwa. Garjuao kaya azali uenda hanyigangi. Garjuao kane yode mana haranzino usiku ila atalelo inu wanadamu walonanga. Shaiba atalelo. Ye mgangi wawa ala tesaya. 2021 yeturi ya nzuwa ningendao. Reka wanza, reka kujanza. Basika mjo mwambiani hadisi buwa Komori. Mjue. Ye haina shombu. Haina shombu. Idziru. Ye kizungush kwa hamba armuluru. Yankodo. O wakati unurulonuo. Ive wanzuani. Ewa Komori mjua imania izo mbo izo zaka uhezo anzuani au kamjaka uzijua. Haina mruikao, azalika tumdute. Haina mruikao, azalika tumdute. Ngu amini ukagunjo subuti ya towe roho, have wanzuani. Ye mjua imana buwa Komori, hau kamjajua. Emana komanda Haidari hamreme azali carte rouge habakana ujwa u depense 2021 ya baba yafanya Wamba nguanzo wa rekuperele siwa. Bahe hamba hindi. Hamba ngazijana mali ula kamati wandu wala madelese. Ani wala hamanda wala madelese wa maore amba na mtuwa rantafo bariniho pia. Haukazali wahana wandu wakua amba madelese. Donku. Nguyelewa ukaya. Yemana mtuwa ni uoshu jaa. Nguyelewa ukaya ye mana mzuani uweka hamba ye urenda. Nguyelewa ukaya ye mana mzuani ye ujwa udeside. Izwe ya deside. Bala ha deside. Vahe ha heze zombo. Mzuani. Lesi wali tijojali rengwa. Yabo iyo. Ranzori umambi ebu azali gozibi ulata. Bala Haidari, wolati mzuani, wola mkomor, komandan, de l'armée nationale komorienne, komandan de l'armée nationale komorienne. Yabo uwo, uwoti mzuwani. Paske kajajo kakomanda yi kakati na seksyon. Na yu arme ya Komori. Na sisi ye kartu nasyonali ya hatu ya Komori. Nga mjojani ipashilie nende mzuwani, nende mwali. Nende ngazija. Ya bola timzuani. Eka uheze zombo mzuani. Ya bola ufanyandro. Bata zijoka ulobari nizije. Garjo urenge metisalama. Sheka uka uheze zombo mzuani. No uje wangamize lesi wala mzuani. Jabu wakumasi ulangamiza. Riwele waze taratibu zao. Riwele wawo usunguro wawo kuna unra mahala ni uvire. Haya, na mlindie buwa Komor, mje mangalie, le 6 juye, e zombo zijo prezante wanzuan.
Après bandia yabo mjiuzise muzi sane ye hikaya ekanga bo bas militaire nzwani ya hane zombozina. Esa yonga mjo ujiuzisa. Mrudi muzi sane. Ye ikanga bo bas militaire ilonzwani ya hane zombozila. E zombozi joka uja yabo izozi ya kandaani na itunzu. Basika mjo uziona nga zjo presente wa mtsamdu pia. Mfanya ukana izo kazi josu fanya indi. Izo zika uja he kartu rujo. Ne karte rujo bo warema yo bo azali urema. Kuhenda mgo wendo. Mtirambe kana ritsaize testama. Zahatu mdiwaze zahanyu. Na mzitahe. Balu 24 ngaru jo uwaza. Ye katsinde raisi ukonzi nzuani, heshari ya shafomboni, dezitwa zahanyu, emano winji nde zahanyu. Basi, eka yonde mana, mabahiza zefami zahanyu, mazito wabonti juu, mwende mafanya mipango, ya ukanga ijoka hambila ukanga poma terroristi, Zefami zahanyu izo kazi ekei famia hanyu mzadzahanyu no wana hapo bahi. Eko wabaki wa ukutu wa hasibu hapo bahi. Sheni ujoka ngebo jando juu ye famii. Heni ujoka ngebo jando juu bo belu ye famii. Mruka mbango po mruaja uwe shabani. Ikengo amini ukaya e shabani mfumbuni mbujoka yago. Yabuna rirende masi wadaka ndaka. Paske shabani vahe nge na mananya. Na mananya uo nge na ankili. Nge na fikira. Ngujojo ubanda vahe apwe mananyi hoshe itwa. Gamtiao mabaya ya miji na miji. Mtie mabaya ya nti na nti. Mtie mabaya ya zisiwa na zisiwa. Nyinyi maadui wahele toifa la Komori. Nyinyi maadui wa hile toifa la Komori. Haina babani ikawa nga bapariani hao nrongo za tobi ambi gamtungo unji ya Buhari. Yuti ya ibu walati mastancha wekawa nde ufete nzuani. Paske ilo ndelesi wala Komori na weu renge masi wa otaji. Sha ukaubali ezombo ende wa presente ukaizondi zonjo kauja uwane na komanda Haidari na asip. Mana komanda Haidari. Uwende ujoribalia. Uwende komanda wa hatu ramu. Amini ya karteru jwila. Na betsalama le 24 marsi kuna uka iyo. Amini hizo riwambiyao. Basi. Sika wanza nje ni ujibu bobelu. Ni wambia kaya. Hulaze bafutabaho wehenzi. Itikenda kuwamba ukari hule rehenzi, nana weba ho hula, eza haho, nefami ya haho, wehenzi, nele jamvila hawa ilo ma wafanya na mna yu wa hule wehenzi. Ritijondo tabia eze bafuta. Baba nu wakatinda unu uja, kamna wendo nyuma hawa. Kwezi watukufu. Wamva huo, Rika hanzari mambie belu. Yaelewe ukaya kartiwa nruwa ushangaza. Haukaze bunduki. Izo ngizo malukani. Valawa nruwa liyo ruwa andana tijinda hubi mmono ukaya hata wana wa maha mitanu. Waka unikilwa bunduki. Yavoka rinaka uruwa wa bunduki rije. Retso uja esa izo ngizo iho. Kamna uri parisa mri unre na bunduki. Kauna mna uja malahoni hatu mri unre na bunduki. Reto uja isa ze bunduki izo ngizo iho. Rize hanti iho rame jazijua. Hauka enti iho ya hatu nanyi. Chayoti ya hanyu nasi. Ya azali we wendo. Azali. Wendo. Wendo harimwe Komori.
Et bien, grandissement, vous n'avez pas de m'y en tsouje. Vous n'avez pas de capital yambou. Charanzi fami, ranzi mila, ranzi ada, ranzi msomo, kutina bandrongo, ranzi politiki, kutina hata bandrongo uloni yo harimenti ya adu. Hawasu mnyezi mgu ya hubeshea, bo ya humba mrukufaru wa ujauludhi wa waisilamu. Ba. Kwezi wa mfawabelu, nga ukazawe yabo, nga rinji yao, waharimawo mpango, uhusu, uwananyasi ikao, ngwaenshiu, Marseille. Je suis dans un journal, je te rappelle plus tard, s'il te plaît. Wanrikao, wahimilia, ye appel de Marseille, diaspora, nyetukuf, yahangu, nianzao, nijibiwa oniyo, luna ladha na mahaba niyo. Nano wana mawahe daula ya haki. Ikao ritendelwa ni muwa hayo bana Abdallah Abdu Hasani al-Azagwa. Mtukufu boko miumanza heruho ya hangu miujibani. Rihadithi mbali. Ni mambie ni hadithi ya kihali. Iyo ti mtamaniani swafi. Ni wanruikao wanama wahe diaspora. Nane raisi wahe daula ya haki mheshimiwa bana Abdallah Abdu Hasani al-Azagwa. Ni mambia nina ukaya. Usiku hiyo vaka mrukoko hakana mjuhuwa hae. Basi wala mjuhuwa hae wala hende hakanda eno wanru wananya waka uhadisi hamba uka aibo wa mtuzi wapi wa uhamfaume jana mtuzi uoka ujiva uoka ujiva halisi halisi. Haukako kwa hae, haka jirani na mfau. Vahe, ubaka moto bala hende hazaba uha mfau. Ula moto aparo, ajamba uka umtuzi uo. Ye uo huulije, huulije hata ujua uka, uka ujiva. Vahamba uka yabonaka ohatu na lala, tika wishi ya levushe, base hele mnavushe ya kauheya, sijo ukao waka hula waka ujibiwa. Bahe mfaume amba ukapwe moto uwena rengwa ende ya fungwa. Bayabu hatende halo mtu ziwa angurane jala. E moto harengwa ende hasiswa harima isi mashamaji na ula wakati wabarili. Bahe kwa hae. Hende harenge mba mro. Hajafu zoto ni mashe sima, hakanti, ngudohora no ambabu njua haenga weyabo, ambanga mivano. Hata ishe lwa botasi, ula moto kajafa. Mfauma uzisa ula moto hafomba kajafa. Vahamba, imanatu ufaindi nuharume baridila. Vamba kukwae hafuzu mdoto ni mashe sima. Ambapo na mwede marenge kukwae achi. Wakati kukwae ya roha hende ya rengwa. Na koko hazijua hendu hamze ibunu wa suya. Hende hamambia mze ibunu wa suya ye kiswa. Vahamambia ukangeto tulili ya wende. Wende wafungwa. Da wende mjuu waho. Arengwa hende hafungwa.
denim jewel. Hate Juma Mzeibunosu ya Harisalamu Hambaba nungamina dalao Hulahangu Simlalikani Wandu wabiri wende wanjo dalaoni Wakanti ngwaomba wedua Ibunosu ya Harengo mro Hafuzo mashiriki Harenge nyama Hakazo magharibi. Hendo hulo mrongu tovuza. Hendo hulo mrongu tovuza. Vahenya mangio hula ngetungo uvenya. Wandu atimizedua. Boibunu aswi banuri timizedua hambe nyama kejaiva. Boibunu aswi. Enyama kejaiva, wanruwa njabonze, wambe nyama atuiva ndai hamba ndaila. Ila ngejoka huiva enyama wakaza hula wafuzo mrohunu. Hamba, nga muhakikisha wuka enyama kena huiva. Hamba, kena huiva ila. Hamba, gena mwende mafungwe kokola ne mjuhu wa hae. Bawo mro wafuzo utwa ni mashe sima wati mbiwa joto ngese kokola kekafu. Basi kwezi watukufu. Sika umambia ni mna hale uo. Ni mambia ni na ukaya. Womro wafuzi wa Marseille. Wendo wafuzi wa Genève. Woti ndo ujoka upihe nyama ya azali. Kairi. Ingaka mjafanya ja azali. Kairi nga mfeti Marseille. Yefeti nasionali ya haki. Mfeti Marseille. Kamjafanya ja azali wovadingo e Place de l'Independence. Chaye fete hatu kama ndio maifanya Geneve. Kabati mbatamu. Zonde zianki liza hanyo. Shangari tungwe ndare renga mailo mshilini. Nasira mbari tsaheze testama. Amma lelori wambia ukano atsaheza hao. Hauka karti wahara. Yabonga manzo ni mambieni. Ho wakala. Wahe shababi mkombozi wa daula ya haka. Ho wakala. Wahe shababi marenti mkomori. Yato na zaufanya ya trene o mihanda juu ya wasawa fia o barini. Wabaki walemewa. Vano abasa inu karitsuta hasabu ziza mawaiva. Kwezi watukufu ni wanzao wanama wa shamaidima riwanaomba na nzima diaspora baraka yatendelwa ne appel de Marseille ya mzee wa hatu mzee militaire president karitsutsa sabuziza mawaiva. Ukamwende Genève. Genève yu mwende kadonga. Rijabanu. Bafanyu wa plenty. Ive wa warma. Ye droit de l'homme d'Afrique. Bafanyu wa plenty. Ive wa New York. Bafanyu wa plenty. Ye hanti wa Faransa. Bafanyu wa plenty. Yende Genève yu. Elarifu wafanya plenty. Sija depose nda huvi. Hata bushini mufanyi wa plenty. Kabati hata mbahinri yabo ya waswili. Onu voya ye diplomasi. Mtilewe diplomasi. Timambiani. Tiurdinga mumambioni. Ritijo timbuliana. Mtifanye jaibu nasuya. Mpenya ma Marseille. Mkaze nyungu komori.
narabilane zekweli ikazekweli zahatu do hujari jeri do hima war mazerezo sosio reralekio rambaza lingo joona na usingar jo husisa na singar jo uheza ya bova heu wa komori wa gamba ukaya rongwa lelo mashallah uyena faswaha yoke na ubalia wa komori yoke tu balia wa titi wa komori haukai na wakati kaoti renge sabiki ya mirongozi ya manda inu mito domo eshelezi zanibu wa komori ye mwana mkomori mtiti nguta huo hindi hata rajuha rahimari wanao zemba na zinu ye mwana mkomori nguanzo nrongon raro haki hazi mastaha nganzo ya lebo trasi ya lebo mtana ya lebo masihu ya juwe bo trasi yende hazini yerenda nai ya hukumlo he sharia ekaze nongwezo gaspariani hao buwa komor sisi kapati mrujo mjo mjo ukaba niengwe duniani Skartu utajia kaya rjeri rumeu raisi. Hauri rumeu waziri. Hauri rumeu kadha. Laranzo wanahatu waeshi haunro. Haukaze zemfuza hatu ekeasi ya umri watu. Riziwana uharmenti iyo. Dungu karti tayari wanrumadani hatu. Wanawana hatu wajewa rengenti hatu waifanya msajaja. Waifanya hama ilo pashe. Tarjua mba sitobi ya mbiza hao, neze indini za hao, hata mwenyewe, rijuhe sontipi ya rihime, rirumie ila ya Muhammad Taki Abdul Karim, rahmahullahu, ala mbe. Ripinduse lebu, rlitowi. Wakomori. Chukotani mambie ni naukaya. Ya duwi muu wa hile toifa la komori ulomanu woitia zali woyusufa ijihadi hauka usufa ijihadi uwende ujoka utowe amri zero hozitola he amri ya zali na usufai jihadi ngena ruhusa ya wambazali ukaka batudi ya bunduki donku ngela dhimu ya drongo iyo iketarehe weso ni mawe ni ya haja ne ni ujohuja ukahaina roho ijo ulawa ranzi le 1er janvier 2021 hata uwaswili le 24 mars 2021 yedara kia heze roho hizo gizobo itwa juu hausufa ijihadi na azali ze msaidie mwenda zilio ze sijinwevi wao pia wao mafiti wandunda wao waidi azali ngumu amrisho usufa ijihadi usufa ijihadi ya amrisha lejeishi vahe azali endea amrisha msaidie mwenda zilio ya mbezo ya nzao. Kwezi tika utahani mambieni nyi wanama wa heye. E diaspora. Ukanga sivadzima nanyi. Nga mju wawo zetambu za. Za code 19 za haja zinu. Ukaya. Kabati namna ya mruto njua mru ya rohe baju hanza. Sha, ya ikati ndizo, rijo kaya ngasi badzimananyi, rijo kaya rika badzimananyi hale, rishinda na uharumale suala, la ukaya wanunande jenevu watende jenevu, rijo kari lishinda ni ya hatari fanya, rijo fanya foti. Sangapu wanroboko, karjao na hadito jema o mwendo wa jenevu, sha uwa ufanyi wano wa starabu na uwa rifanya zinji ranzinda valaha taleongo dingo inga sinamaha wa shayun ngartungo urenga mailo mshilini na wanadamu wa hifa na malive zedulumlwa na wasawe fungwa wa wasawe juruhulwa
Chazi sazibi. Parce que balaini imam wa mtendeza aswalize reka aswalizana reka aswalizandro ya bo shabalanga mina droba ngumi ma amuma na bi subhanallah. Donc yone mana na baukaya ijo ladhimu ikerifanya efetia hatu Marseille. Shakar jafanya jofanya jazali sazali ole mana kaufanye namna ila ula hakaufanya baka wenda ya bare lesi wala nzwani. Sisi kikartuye lewa garendo ramie hindi Genève. Emania buwa kumuri. Mtihadalie ukanga pachoka uja merseneri uharmenti iyo. Asumani ya zaligozibi. Miu mwambiani haina wakati na minti na uparodiwa zale kalima ilo ilindo mwambiani. Yembwana reto wanasi wenye. Hauri renti si wenye. Asumana azali gozibi, ye hawa ya hatu, ne bahari ya hatu, ngizona mfaranta. Asumani azali gozibi, ngeombafu ni ya mfaranta. Ye kriminel, puissance mondiale, dictateur. Wahe dunia, Rusi, ngomono ni ngom, azali ngombafu ni hae. Yabweni mrujo tahaya, tilo harimwe bahari yo vetia uka mfaransa ndia hamba, kana unjia, mtikiri madalwa, baka na unjia. Napanunga bwe mfaransa, no ufaransa, basi mtende mwadisi ndanyino ufaransa ritrene baabdallah Muhammad Sambi msamuyelewa ukaabdallah Muhammad Sambi banu mjuzi wanrongo nde yaziju wa zejabira basi gela dhimu mdeyelewa ukaya banu harimenti hila ngabo wajizi ngaritendeo rimambia niyezi joka ujiri rahaze jajiri ye hikaya nga mrapeleo. Ekanga mrapeleo zedungwa asumani azali gozibia zifanyao. Basime utendeti mwambiani ngezi jojiri. Na mdodu ungaze khutuba zangu. Kamshukurio o madhamana wa Facebook. Emani alhamdulillahi nguwa wapartajeo ze. Ze video zangu haina wakatika oba birima. Kwezi. Ranzido wakati. Abdallah Muhammad Sambi. Yambo ukaya hafungwa kabati katiba. Yambo mwele wauka hafungwa bure. Ranzido wakati. Maishi ya mru yamba ye dhwamana. Wa mahakama. Yasubuti yamba ukaya. Ye mahakama ngajo uhukumu. Shaye ujotowe amri gozibi yo Muhammad Hussein Dehamba. Yabo ila dhimu muyelewe. Ye gozibi hafanya. Gozibi haja hatowa ye jijima ya Abdallah Muhammad Sambi. Juzi nzuani. Arma conference de presse. Hamba ukahindi. Hamba ukaya. Ngusikinio Abdallah Muhammad Sambi. Namna ya tosha. Neni za mwunda Ahmad Abdallah Muhammad Sambi ziti mwunda mana fetu zera isi. Ye mjue fasiri ya bala. E wakomori mjue fasiri ya bala. Mjue fasiri ka azali ya kambale kalimala. E fasiri azali ya kambale kalimala. Abdallah Muhammad Sambi ulakana uparoro habala haukaona azaliti ndiye mfunga bala ole mfunga bala mfaransa yongapo siri ya kidaula ikao ngarjo mabiani ikazenongoze ngodi ngodi zende zideborde siri ya kidaula baina ya daula ya Faransa
ne dawla komori yanongo za jiri wakati wa Abdallah Muhammad Sambi shakar tuma biana basa shangari mwambia woni ukaya Abdallah Muhammad Sambi ole ya mfunga balati azali ole ya mfunga bala mfaransa nyinyi kamsubute umrambie ukaya azali ole islam kamsubute umrambie zenongo hizo yema shurutu ya mru islamu ya ukaje ya subuti ya jambe ukaya ngusikinio ya bani hae ya mrenga ya mtapirizo veti na hisa ya umbedu wa ziti mwune hizo tindrabo kasi jomu mwune na minga mga miodua nyezi mgu ya jaili ya zali uti ulo hawa imana wewe kuna ulala ujifie 2021 uparisiwa uje uhukumlwa bo place de l'indépendance hatizwa mekoro yabo ujeleze osoni mo ulemengo le kalima hilo urambie maana wakaumre babiti deja tisati wambia kaye maana ole ya mfunga bala mfaransa hakalima la kidaula baina ya daula ya faransa na daula ya Komori o wakati wa Sambi Voya lo kandida rae javotewa. Shangar joma biani, buwana. Yabo kwezi. Siko tani mambieni watuku. Ukaya. Sambi. Hafungwa bala kabati. Shurutu. Le shurutu ila funga Sambi bala negash. Voilà. Izo leza funga Sambi bala. Yabo ni wananyasi mwenda ushenevu. Haukaba nunga suharma idiospora ni tukufu ya hangu ni anzao. Ni wananyasi mwenda ushenevu. Mtende jenevu. Mrudi mrejei. Mja mrenge mikro tena. Mfanye rezo sosio. Ngaranzo za Hwamba na za Urenda. Nganzo asaidina raisi mzamani Ahmad Abdallah Muhammad Sambi ya tolo opirizo dingohi barisari jwa ukaya hafungwa vetina hisa na eka na ufungulwa na yoti handa ya mfaransa ya rifungiawe maraisi watu. Iyo timara hangani wala timara vili wala nga rijoka utahari juwasi wangu wa heda ula ya haki zabari indine maraisi watu walungo ufungwa. Ranzi sedali mfaume. Sedi Ibrahim ande yala utoa zela sheli. Hata ije honde. Eba nisho mfaransa ya rirwalia indri niya ringao maraisi watu wataprizo. Buwa Komori. Enfaida rilo niyo hindi, ndapo rilo unuriwa sawe zanu. Eba nukarijatu jouka hamanda ora nuva makote ula hatu reka mabiro. Harisasanya hatano izo zitikiri rilo mwosi sezanu. Donku richari undrana nemba neema iyo, kaijamtosha haukana harilaka ya hansi akiba. Yabungu onukane mru msubuti wa usubuti ya mgabi ili. Ahmad Muhammad Abdallah Sambi wende mrao subuti ya mgabili ya mwambe ukati jau haukaha mgabili chati mwambani kaga mjo mwambiane sa yonzinyo sina mwambani lelo hamgabili vahela dhima huu harifungia harifungia sedali mfaume hariulilia sed mamecheki sed Ibrahima aliswali madabdala sed mamejohar Muhammad Taki sandatu apirizu. Enga mjua ubu wa Komore sababu au kamtujua. E sababu ya hezerungwa hizo
Uondo uungwana. Uondo uungwana. Uatoka utongesa. Uwanadamu wa wansi pia. Wajuru hula. Uungwana unu nukwa jandi sautawa ranzimo linako. Unuwa nisotawa ranzidu wakati wa seda limfaume. Na mdrejeyo harmaze arshifu mwende matahe mwone. Eza bari hindi sedadi mfaume haka ufungwa hata hafa prizo hata rende jizi. Eza tonga hindi. Yoti mapesa uondo uungwana. Sedi mwame cheki ya uti mapesa uondo uungwana. Sedi Ibrahima uti mapesa uondo uungwana. Uoza andani uwa hafanywa motion domi sansuri. Kasi swabonti. Habu ya undi akange na fikira za mjilelo. Donku. Habu ngarantori mambia ni kasisi ya andi wa hatu wa handa mfaranti. Sha ni wananyasi mwenda ujene. Nenda iyo na mambe zoroa. Na mambe za uritolea. Ya raisi wa he. Ya daula ya Komor. Mwishimiwa. Bwana Ahmed Abdallah Mohamed Sani. Ya tole opirizo hula dingo. Na mwambe za uroa. Esharia shafumboni. Shitife. Na mwambe za uroa. Rihawele dina la inio. Baka liti mafakanasi. Rirejeze Republic Federal Islamic de Komori. He turnanti. Ba inio kati mafakanasi. Esa koza haja zito na mushkila. Bane mahamitanu ya sambia amaniyo. Izonrabo. Yemriyaka na amani mahamitanu yabo. Ikililu. Esa ndu ya toka mdunji ha. Kwezi wa Komor. Ula wana. Nomva wahangu ne madiospora. Gamu wabeshele omarahaba. Na uambia ukaya, insha Allah, ngasi babanu vadzima nao harme fete nasional. Ngasi vadzima nao harme waze fikira za mwendele usoni za hema suwa ya hatu. Ngasi vadzima nao harme waze fikira za uwana nenkodo ya utowa ya diktatuer kriminel. Wahenti ya hatu, asumani ya zaligozibi. Ngasi vadzima nao, si wananyao wahe diospora rilo larenyo. Zero hongi zwa badzima nao. Yesi ungonde silomunu. Na uambia ukaya. Ngasi na mareprezanta. Ikao. Waka uja waje wa reprezante. Lesi wala larenyo. Ili. Li mjue uka ngasi badzima nanyi. Na sisi. Ngasi. No umija wa fikira nzima. Zaude lilia. Rambe alambe. Mara nzima. Uo ndo mfao wa hangu na mina nyi. Na umambia ni ukaya. Yesharia sha 2021. Ngara mzo shistehilwa. Azali na lawe. Kwezi wa tukufu. Ngarjo uendelea makalima masha shibasi. Ili riba yompango unu. Bango dingo hiri sarifanya. Yunir nef. Tika hanzani rongoze wandu zangu wanzuani. Hakali maikao nono hali rongowa. Ngamfikiri ukaya. Haina maana mume mwenza twabiambi. Yetu ambilo ukaya we twabia za mrumshe. Buwa tukufu wandu zangu wanzuani. Ehenge mru mshe wae ze tobia zahe zoje. Haina mru bokoye na hila na madharau. Yetu amba ze tobia zao ze tobia za mlevi. Ehenge mlevi wae
zeto biaza hezoji. Kwezu wa tukufu, wajamalifu, wahele suwala mzuwani, ngaranzori mambia ni ukaya, haina tengweni, hotoka mjambanai. Basi ya bonono, gulande mjambanai, haukala suzi, latolwani azali, shanga muamini ukaya, sheisi wa shangazija, kwa ujimlifu wa hasho, wa uste, nyi wandu zatu wanzuani. Banga mjua ukaya, kabati mahalani, uharima sheisi wa shangazija, vato wandu zatu wanzuani. Na minga muamini ukaya wa wandu zatu wanzuani, wa urengwa hamastaha na adabu. Baminga mjua baka, omjini hatu, ngabu wanzuani, zaidi ya mbose tijiwararu tijiwane, ya daima hawe plasi hawe ngeo harume swafanda he juma. Ya munga mjouka na mijiasa na mijiasa ya. Siwa mtukuzani haku, siwa nruwahe le siwa langazija ni wanduzatu wanzuwane. Siwa manzani, sikari muyengeni. Ngatujua angalia, ranzinga sina mizi kume na mili uwanda kume na miraruvanu. Nga si chanfleri na plas deksi na plas del independansi ina. Da ula ya haki ina. Basie karendo angalia uwanu wajuha wa shemeza. Ukai turnanti. Nganzo ifanyishie. Ekangwa omia. Yaboye tusuini na shendaa. Wao wangazija, shao wanzuani, wao wamba ukaya, sisi ngarida zao hatari wasuli 2020. Watusi wangazija ramba ukaya, eni ukopulia mro, ye upulia wejasiha, na ritenda basa, randiso wambia, mambia azali, ukakunaka ujua wendeleye, Eapo mjue maana guandu za tuanzuani watukufu kwezi. Duka karitsutsa harimane nanyi. Haukasitsi wanruo maana. Itikele lwe ino ezingi ongazi ija irende na hii. Maudu ngejoka ujanzuani ija irende na hii. Tijau. Azalinguru miyo sheitua shahe neankili yae shakaturumi azeankili za hoangazi ija. Nono mlevi nguleo, yambazo ya nzao, norenda zo ya nzao, he amria he krimineli wa azali, shaka tu represente sheisi wa shangazija, hazalo angazija. Jaboko, katu represente wa mji wa ikoni, hazalo wa ikoni. Yabu kwezi watukufu, wajamalifu, nimanzaoni, mguna mnusuruni, yarudia mhifadhini, yamike ni mahafara mema ulimenguni na akhira, wandu zangu wanzuani na nuangazija na nuamali. Na mwanzo ni makinisheni na ukaya, lekali manono ya lirongowa, laha rongolea azali, nele jamvila hai. Shalla kajarongolea ye masiwa ya Komor. Tindele siwa langazi, nde masiwa ya Komor. Haukasisi rizalwa, rilelwa. Kaijajoki rilelo, ikeye mustadirani na nisisha msidini. Wahondo walonezi watoma wenzu wani manani. Ikea moho kwa renze mzaza hao na mbaba hao. Izo zanrabu. Basieka huko wabenze. Sha Dr. Salami.
Abdallah Mohamed Zambi ne jamanda o wao wanzo wa wazaya yonde ila na wambia kaya haina babahanu vatoha mjamba na hii kwezi watukufu haina babahanu vatoha mjamba na hii ha ya wao wanzo watu ustehi wanzo wanipo kwa kwa stehu wa wazaya waunda wala wanzo walu harumale jamvila hao mtifasiri mtif zenrongozi na iba ilo tindele siwalanzuani. Lesiwalanzuani harimamia yetu suini na shenda kwa tuanza ezi ya igozi shamfu ya asumani ya zaligozibi. Ngam amini. Ngamjuozo na bao. Mimi mwana mkomor, mimi politisye mkomor, mimi asosie komor. Yabuka mjuezo na bao, nga mwono matoni enti ya hangu, au kaya enti ya hangu, nga mwijua hama dele janzala hangu. Yabuku wezi watukufu. Wanzuan. Leswala linu, litibahare isiwa. Leswala linu, nalione mana mtofadabu. Haukaya ya ikaya mrejei. Waharima zeki swazahe mahadithi ya hangu nko umambiani nga mjomu mundra khutba ikao tika urongo za nono uo timamba ukaka jalelwa ya buna mwelewe uka ema na ayatu mundra malezi na mzadzahe na mbabahe eba uo ya ujua hastehi mzadze na mbaba ema na nono kajalelwa. Iyo hapa sati ndo namba osha iyo tiamba ranzido usiku iyo. Kamfikiri kambo se takriban nga sina mahamili vanu haumaha. Na mabia nikano no uo kajalelwa. Lelwe inu haja amba nongo hamandizo. E uangduwa manzo mdo ringa nongo za hema zitangaza. Yambe izo mjufu mmoya hamba hajuha mmova he. Njo ukaola mlevi. Eka jahana mlevi tola adoka pala goba juu ya adoka na falasika adomba ikon Marseille. Enyinga po mri ya paro renga zerungo ikon asanali ikon Marseille ya hamba. E purkwa lelo? Mtugo renga izo nono ya hamba. Dapo bajaye mfuati wa Facebook. Na mumkonsidere mlevi watukufu wa jamalifu wa helesi wala mzuani jitukufu la hangu. Mumkonsidere nono mruyalewa ya tuka ujwaizu ya kahamba mwesheleye ya kalima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaya yeye hahadharisha nono ulevi hatu wakati ya kubali udofanyiwa basi hamba ukaya baada a'udhu billahi minashaitwani rajim la takarabu salata wa antumu sukara hatta ta'lam ma taf'aluna au kama qala Allah ta'ala ekausa unenvinyo utinjio swalani hata uyelewe izo ufanyao yabo Mwenyezi Mungu haba ukaya haina mru yale waeka jizo yafanyao yonde Qur'ani. Na mkerathi basi wa Isilamu, vanizwa riwani yao vanu dizogozibi ajapu wa usilamu ya usisabonti. Mdreti hotangaza le kalimala nono hilo, banga lirisao. Enyuanru mamba nono, uwa mru nono, na mru nono uwa mru lona nzenze, ale manaika ya mba manange na nzenze. Balanga swani mbuwa, kamu mranti bambuwa hiyo tunoliza popopwa. Mwajwa ukaya umru huli wa mvinyo ya neno ya bezo ya nzao ya sake wanru. Ebanu nyinyi kamtuishi ya izwa shamsudini maafu ya mbao. Yesisi nga umru ya paruamba ukaya elelesi wala lanzuani. Ye wamba shamsudini maafu. Wala kaja paruamba ukaya harumani walesi wala nzuani. Ilo kwa jaru mamru ya jia rende na iha ukezi rende honzuani kwa nzuani kwa atirathi. Yabu haina mru, ujo habangu, harungwa nai, hau hamba nai, hau hapuasheo.
Nafumba ne tabia hiyo no wa mzaya. Ba hizo tabia za, za mlavi munda eno wa mzaya. Esengo wa mzaya wa mlele nono. Kajajo subuti ambe tabia ambe amandizo. Shaola kajanelwa na mrenge yabo. Mdobi misa wanru. Wendo mfawa hangu nanyi ni watukufu wahelesiwa lanzwani. Uhusu wa mfawa wanono. Ngari wasuiliu harmakali maikao lirongolwa nemuwahe dawla ya hak. Bwana Abdallah Abduhasani al-Azagwa. Laoni sana ukaya mufti. Yehikaya wa Komor. Mrudi mrejei. Harmaze khutuba zangu zabira. Baadi ya wamfo. Waset Tahir ben Said Ahmed Maulana ahli jamali leili. Ngamjo unra. Makalima ya halikia naona ukaya iho zembe zenda o niho wanambe wenda o kabati shaka ukase Tahir ben Said Ahmed Maulana ahli jamali layl hakao harime arungu ya Komori hanikilwa ze habari zao usilamu ya zifanye hakao fisidishe arungu. No wana damu wa yeshi wa harumwe arudhu hiyo. Hau amri shambi na uharaza njema. Hasibabu raisi kufaru. Ikeye Saitahir ben Said Ahmed Maulana ahali jamali leil. Ngujo kaulawa. Barudi tena babewa mru ujoja yafanye kinyume ya hizo Saidi Tahiri ya kaufanya. Izo nrabobu wa Komor mtihadalwa. Haina mufti. Ujwamba ye mufti habe wayabo. Uwaka huja. Ya dhwili. Wa usilamu wa Komor. Ya udzihe. Base Tahir ben Said Ahmed Maulana. Hatimbe magama ya wa usilamu haihanti. Nge haka uroa. Kwezi watukufu. Gamjo mambia ni ukaya. Mbalili wa ze juma haka mtu swali. Vaja taraweha haka mja swali. Vaja idi haka mja swali. Gamjo mambia ni na ukaya hunu la renyo hatu hunu rilio. Ngari swali uze juma. Nasiri swale idi. Nane taraweha ika uswaliwa. Haukaye shekhi ulo vanu yena taratibu. Al-ilmu taratibu base shekhi wa Kiislamu ulio harmale si wala la renyo kwezi mtukufu mheshimiwa Saidina Rais Abdallah Hassan al-Azagwa ye shekhi mtukufu ulio harmale si wala la renyo ye mjizi baadhi yao ujizi wa hahe hafanyao wa alimu. Haihanti namna ya ukaze jamanga ziswali wao kapati hata mbatabu itoka oyonti. Garida umisirindre swali. Ulawanaje nyinyi wakamtu swali. Yemaana kamti na ruhusa mtanganyie mbaba hanu vadzima nyiwandu waeda ula ya haki. Shao uo, nguwa jojua watanganyihe. Na mangalio mfano, yamba ukana hiyo ngabo korona. Ngeti nzao, wanruwa titanganyihe. Engo wanruwa ndo watanganyi wapo plasi, yomroni wa mtamdu, ye mfumbili. Yo wanruwa hao kwa nauswane korona. Ye wanzuwaani nganyi tayari. Mwende harimafeti, mwende maswane korona.
de la gimomba vanu yavo vafikiri londo ni wajama zatu wanzuani mfahamu tena mtahadhari ngari nikao aminifu miji ya hatu ya ile juu sha azali wadu wibu wanzuani na mweshe lentu ya kawenda ya nogire yee estad set mwame johari ya maluzini hafanya hamlibia ni zebihari mameli ngujove hamagari ya jia mrengeni no mwende mwaswano uwa demfe njinde mjua kartuma bani mwende kartuma bani mtende shanyinde mjuao wa ulemengu swani uwa depia wanadamu kwa tutanganya babano vazima mrumshene mrumme za handani kathalika wanrumbali metera na metera mumabiro rinji yao haina mana nyiwa distansi ya metera nyinyi na mwende matanganywa babano vazima buwanzuani mula mfe nyinde mju wao shaizwendeze ankili za hanyu shangari mweshelezi zaoni ukayewe azaliwo kajarwa kheri wa harumenti hiyo mwono ze roho ya zitowa mwishia hamba na mtaeze bafuta ya waka ujaku masinzuani hewa nzuane ya po tika utana mbehindi tika utani mwambie bo funda mda wabdu hasani mtukufu raisi ukentu waka wanazio niko mori dentu sedu mwame jela ni akayavo yodentu waka maulama hauka yonde tunaka uona maulama uwe Tanganyika uweka kontrol ya serikali uwe usi ndo wakati naona maulama uwa dini ya Komor wa Tanganyika waka kontrol ya serikali shazaliwa la sungurwa hende hatwaliwa usiku hiyo ajawa renge wonti pia hawahombesa mala hawapaswa hawanyisa mabaki ya maili harengo wa subuti ngenda yenao hawajazama pesa harengo wa harawa rimbani wajo ujaje wa kenzo harimaze evanu wadwamba ukangela dhimu mtoweza katulfitri uwasawa mba ukaini sawareme mrumshaho mzima yo swadaka shakapati mru subuti habia asuma nazali gozibi ukastopia usifanya huyo tihaki hauya subuti ya mambia kayapo mimi nga mmanio shayjiadi shamnyezi mungu ya po minga msoko plus de lendepanda seni za mbazi jiri zijiri ya tende he Qur'ani ya rawebe omso hafu batu na mdunga jased mwame jela ni buwe rawe omso hafu siku hiyo iba nungo tujodoru ni za maulama ewa unga sinaonda wa wafu walwe hiyo wafa mmo ye maulama bo prezida Abdallah Abdu Hassan aliaziagwa wa Komori wa uafu waloiwa wa bammo wa nzo mali wa dwaza mungu kwezi huo ndo mva wa hemu futi nzoka utani mwesherezi zeni ukaya iho zembe zendao ndiho wanambe wendao hawenda rendera kaze mbabahanu ngarjo njia mbavi womva uhusu komanda Haidari komanda Haidari ikao ya mru mtukufu waku ni manzao ni mambi ena ukaya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amba uka inna al-ahada kana mas'ula mrudi ni mambi ukaya ngabo mgazi jaya mba ukaya uwa na kodona turuvabu shara mbudara mpangara pindo uvula na otu haovumiza
Nrudi ni mwambe ukaya. Ngarishi yao. Zendrungo ikao. Ndizowa na nyawanzuani. Wazambao. Hautaha. Wende kinyume. Neshari ya shafumboni. Ikao wauwa nanya. Wauwa nanya wananyasi. Wanzuani. Ngari aminiu. Ukaya. Imafu. Nezi Roma nizi sekulao zihaluabu nti ya zadie riwara. Kari aminiu ukawa uwa nzuan. Nuna zifanyao. Hauka nga mwenao sisi. Nga zijanga sina msiba mungu. Kiasi ya ukaya. Bwona wasilo mbabami yabo. Nga mjoshele andro gwebna kalima waiba. Nga buwa nruikao. Warilo jizi. Haina mdunguto na biya tile lenyi ile tile lendevu. Zipwe bango riso. Eba nunyinyi wa komorinyi uwa naziri sao. Tikanzani muziseni le suwala hili. Emana haina mdru. Nguto na biya kaya. Nipweze ndevu, nipweze nyile baziri sao nga mriso. Wangu tikanza nje ni muzise nile suwala ilo lelo. Eba nyi wa komori. Yenyi uonari ziri sao. Eba nunyi wa komori. Yenyi ujua ziri sao. Eba nunyi wa komori. Nyi ujua utowa ziri sao. Zendevu zinu ne zenyile zinu. Nehele surwa iri sao. Iloha mamru mduhazi wa mahajana. Mpandwe mbaba hanwe komori ya rudia. Indehele komori liyo. Ngeri sao. Yabwe ni ukoizo komori kana uja ujisa. Na mweshele jibo tilo la bitamihuli na bakariti wa vatu irimate mbezi ya rilata. Izwende za hundra esha babi mkombozi. Waheda ulaya hakilinu. Inuha muna huzuni na msiba na tanga. Deza tuongesa rajiranti. Hapo rito na mruori radanti. Shangari amini umyezi mgu na mtume. Ngari amini ze kalima. Zae mtukufu wa hatu. Mungu wa he seksion. Komando. Ya he force nationale ancien militaire. Bana Haidari. Ya dungwa ni sergent chef Faisal. Ya dungwa ni caporal chef Noman. Ya dungwa ni caporal chef Ibrahim Atuman. Wanruwao. Ngari wanikao aminif. Wa ukaya kwa na ukana ezitwa za haobo ntingo juu waone za hatu zepulwa. Yondo mana wakongari amini ukaya ekalelo belu hambarita eze testama vaturiti ya ze kemba za ruju rimambia kao mkudifusa unjia umatoni. Na sisi ngari mwambia ovahe ukaya. Na tahe testama ya hahe vahe. Nane ahali ya hahe. Nana uanduzahe. Nana lejamfika mili. Babo ramba 2020 wala karti namba uhara ito kwa yoti. Ngari nika u aminifu. Lejeishi la toifa. Mansiye militeri wa hatu. Walio harmaenti. Gari wanikao aminifu. Ikeye. Komanda Haidari. Hawarongolea. Wake vazima nae. Iko wakati unu ngomba vanu vazima. Haupania. Na utwalia. Enamna hindi. Yenamna. Ya ureki pere as lesiwa emasiwa ya hatu ya komor
Asmani azalia rengwa. Abatiti hedam. Emania, edamu yongebe nyao, yonde mano kosikwila titamtrazi mudu, leo titamkudu, edamu ngebe nyao. Shamyezi mgu, ngujo wanika ushinzi. E Force Nationale Ancien Militaire ya hadu, ifanya hazi ya rahara, namna ya ukaya, edamu ititie hawinji. Shangari mwambia honi, nyimlo mijini, na mnuwe zononde, ye zonde zike zihali, haina mruna kena shonde bobavuni, beye kayari wasu ilio mwizi wa janvye, haina mrungu joka kuleri rahane mananya, abungenge ladhimu mkena upesi mdoji twaliza. Emanianga muamini ukaya, mtina huliliwa emana hangu, nike yabo ye wahaho, ngujoka na mwamjompa shaitwa. Mtina huliliwe mrumsha hangu, ike mrumsha hangu joka na mwamjompa shaitwa. Yabo yonde heli, rijo ukaya, nabundu mbaba hanu asumani azali, yaba panga richari wasulisi wa Komori, na wakati unu ngarimambia ukaya, ngasta yari, haina nungu ya zita hao, zijiri, uharimaye nti zijiri, baho mrai, kumtafadhali, haina wakati mwendo erenga mailo mshini. Iyo ndo maana, naka wamba ukaya, enyama nezenkuni na zita ganyo wamba maano vazima, baba halefu banga nzoli kezima. Ngamrejei. Asayidina Rais, wahe daula ya hak, bwana Abdallah Abdu Hassan Ali Azagwa, houtukufu na uhunra, leta sila lelo hahabari na zihunra uhusuzi haziza hangu nzifanyao, baina hangu ndamine komisyon ya he daula ya hak, zihunru bon nouvelle, ya ukaya, ya daula ya haki, ne makungu maanyo, zefikra ngizo nzima. Shukra, ngamshukurio ze jitihadi kaondo zifanyi wao, ne sirkali ya he daula ya haki, hata washinde, watanganye, vatike sente, vatike onyo deposisyo, vatike daula ya haki, na vakaye, opposition nzima pour opposer Asmani Azali Gozibi Nalawe. Si on refura hiyo, abungenga mbeho zentu zahangu, oso nima Sayyidina Raisi Abdallah Abdu Hassani, nimbeshele marhaba na ine sirkali ya hae neze komisyo, ni mambia kanga sivadzima na e, hala mwa mala mwa fikra, haina rongozo ntipia, ngasi vanu, mpaka e 2021, shairi shende njwani. Gamrengwesho bahashinu, wajau, nipeshele marahaba, ye raisi wa he diaspora, mze wahangu mze militer, he sibira, ikawo ndo ya ifanya, he mku, homgugurula, nomtsuwa, nomsukumla, wa mpasuo, wahe apel de Marseille, yatendelwa nema na nyasi Shabani. No ushinda, ya subirie nana wa wa Komor, wa razemfu uranzinda bala hatosi kwa lelo inu. Watangaze mali zao, washinda wa subiria na mze wa hatu militeri nedhoma na ramriha. Ngamu wabeshe leo marahaba. Ngamlaani, letengwe la Shabani, ikao ndo la kautia wa muharbatwi wa he apel de Marseille. Haukaya ikamrungu tsaho ya kenaezi, mrui zunguha, kuifanyia politiki, kuitaha. Novahanu rilio manubo Shabani,
Vanokarija wasvilimba vanhu vautsa haezi. Vanokarija vanhu vautsa haezi. Haukavanu kalazalika na kaulawa yavo vake ntsimungazija umumwali. Eujoka ntsimunzuwani. Hate enterimu. Ekazali. Boshabani udwelewa. Ekazali. Halawa vanhu. Hata ujo honra desambro. Buhari yavo azali halawa. Basie enterimu. Garijo wini kamzuani uonde mwinye. De mwinyo. Yareseze voti. Shaka tina drua ya tie kandidatuir. Walaka tina drua ya shangirie kandida wendu. Emana rabanga ranzonde ula haki. Shake na waka unikilo mgazija tena. Shanyushi hama jimlie mboto mwangazija. Hauka mmono sera jenda na mbebo jenda mwali jenda nzuani. Mamba limloleni mwana balo limlolani mwana kama mna umona vanu baden tuwa hisabu. Kwezi watukufu. Ngela dhimu sisi. Ridwe shukuria Mwenyezi Mungu. Iyo nde maana niveshele yao ze marahaba hizo. Ngela dhimu sisi. Ridwe shukuria Mwenyezi Mungu nindo ngu yazifanya. Iyo nde maana niveshele yao ze marahaba hizo. Haka dhanti na udiwaza. Uveshe ya marahaba. Ye. Komisyon. Ya he diaspora. Iliyo harma. Lejera la Senegal. Njajo diwaza. Watukufu. Waliyo harma lesi wala la renyo. Hauve haze shukura zangu. Uso ni mazemba nazinu. Nena mnaika ondo za deliliwa. Hata zichezi wa suiti. Kwezi wa tukufu. Nga mwambuduwa. Mnyezi Mungu Jalla waala. Yari nike taufiki. Yari nike imani. Yari nike hikma. Yari nike hifadhi. Yajailie. Yedamu. Yitihe. Haushash. Baadi ya wenda nende na baile. Zekalima zangu zosi kwa lelo inu, nga mwambio, bobelu, ukaya, taha, zebafuta, zahele jamvi, la azali, uzehenti, bakari na usamihi mru, tsoka oyonzi. Allahumma ja'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ونجنا من القوم الظالمين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وآل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت وصليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين.
Seigneur, me l'arrête. Au nom de Dieu.